Jesus zifunguke na mtu huaga na baraka nyingi sana. Kama mimi nakwambia kwangu najiwaga kama leo sina pesa, nime sina pesa leo after 3-4 days I have a lot of money. Why? Mimi madirisha yangu ifukikagi. Mimi ni mwaminifu sana na fungura 10. Na najiwaga hivyo. Dirisha zangu hazifukikagi. Mimi nikiwa na pesa sina, nikiwa sina pesa leo, najua na hisiki zikikuja. Mimi huaga na hisi. Na hii kitu mushike Veronica. Na hisiki pesa zikikuja. Hata naambiaga bibi yangu kuna muujiza jia. Sinasikiaga, nasikiaga hewa ya pesa mimi. Hewa ya pesa. Na Mungu huniambia ni kapi. Kuna kati ananiambiaga niko na baraka ninakuletea. Alafu kuna kati ananiambiaga kuna muujiza. Muujiza ni baraka kubwa. Waeri kiliko liko hewa pia na kuligiro kiama. Kuna muujiza, kuna muujiza. Na Mungu namuuliza kwa nini pesa kuna pesa jiani. Na huaka zinakuja maishani mwangu. Bwana Yesu azivive. Hata ni jamani wangu juzi wakati nilimwambia usitabike na pesa. Kuna pesa ziko jiani kwa hii kanisa na zinakuja. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo pesa hakuna haja kugojea Mungu akupe. Ni uanze kuaminika hali katika hali ya pe. Na usigojee Mungu akupe 20,000 ndio uanze kuaminika ama 20,000 atakuanzia na 100. Umesota asubuhi mapema mzee wako akupe 100 asubuhi kija chache. Hiyo 10 cheza nayo tu. Utaaminika na hiyo 10 alafu kobole ya sadaka sijui nini mambo kama hayo na inawezekana 50 yenye itabakia si already aseme kuache wa mama na ihitajike. Yeni. Tena uke mtihani, unarudia mtihani vibaya sana. Na maisha inakuwa mazi. Na pia mjue after kutoa fungura 10 sadaka na shukurani, kuna wakati wa kulipa bilu kanisani. Hii kanisa simulalipaka bilu. Mama Susan, simulalipaka bilu. Bilu ni kusema nini? Ye? Yeah? Ati nini? Sile vitu sinatakikanga kulipa. Ujiu kitoa fungura 10. Tuseme na matoleo ingine kama shukurani. Kuna sikia tu chiamani amesimama akasema. Tunalipa horo ya kani? Hapa kuna kitu ingine inafanya. Kama hii horo ya kanisa hii imetesa wengi, hii horo hii. Na uelewe hii kanisa pia ni ya roho. Angalia, mimi nimeishiriki ndani ya kanisa fulani, nikashiriki, nikakaa na mama, nikakaa na mama amerogwa. Kurogwa kabisa. Nilikaa na mama fulani, hoja ni zeni alikuwa amerogwa. Mimi naweka pesa kwa baza nipeleke kwa choto na nisadaka Mungu amenipa fungura 10. Na ya mama fulani ananichuna chuna, ananiambia, "Hey, kanisa ndoko hali la kuo." Nikwenda to kulitoa. Mama nilichuna chuna kwa hiyo mama. Akaniambia na unatoka pesa mingi kwa hii kanisa. He, inabidi uzimazime hiyo mambo. Sasa nilishindwa sababu aliniambia hivyo mara tatu. Ameambia na ameambia watu wangapi namna. Mimi hakuweza kunizima. Na nilikutana naye Thika one day akiwa na mafuruta na maisha magumu sana. Na akaniambia mjukaji roho ulibarikiwa hivyo. Nilibarikiwa sababu nilijua kuna siri ndani ya kutoa. Kuna siri ndani ya kutoa? Eni. Bwana Yesu asifiwe. Eni, hata hii kanisa wakati unasikia kama umetoa sana, ndio nafaa kuongeza gea kutoa kabi. Na hii kanisa nimesema hiyo sababu majudi. Wewe kanisa ukiona hii nitaongea. Ukiona kanisa imefikisha wasilika 50 kama hii iko na 60 na kuko. Nadhani inaelekea 100. Ukiona kanisa imefikisha watu 100, unafaa kugawa watu na 12. Hebu tuseme ni 72 divided by 12. Hiyo ni nini? Ukiona kanisa iko na wasilika 12, kuna Judas hapo ndani. Upende usipe? Wakifika 24 ni Judas wawili. Wakifika 40, wakifika 36 wamefika watatu. For na wako, kwa hii kanisa yangu wako, hii Emmanuel wako. Watu ambao na ukuambia eh. Unajua Judas kazi yake alikuna katari kuta Yesu anapakwa mafuta. Badala ya furahia alianza kere. Sigeuzwa ipewe maskini. Hii pesa, hii mafuta yote igeuzwa badala ipakwe mtu niku. Igeuzwa ipewe maskini. Na nikienda kumalizia maneno inasemaga ya kwamba Judas wakati alipiga hiyo kelele Yesu akaja. Alimwambiaje? We, koja lipakwe mafuta yako. Maskini mtaishi na wa? Ama sio venye Yesu alisema? Alisema koja lipakwe mafuta yako Judas. Judas unajua alikuwa ameumbwa na roho ya wivu na unafiki. Na sasa Judas ni wewe utamujua kanisani ni huyu kupitia maokeo ya?
Hini. Mpasa. Hini. Hii kanisa. Nimesema kanisa ukiona ikona watu 12, 24, 36, 48 kuelekea hivyo. Yote kanisa ambao ni ya Mungu. Unasikia kuna Judas lazima awe ndani. Ako ndani kufanya nini? Sabaha ako pale ndani ndio mwenye ni wakubarikiwa afanye kazi kubwa venye hujaiona. Na ndio Mungu akasema yeye mwenye kupitia Johana, ati kutoka siku za Johana, hii habari njema lazima uvinya. Kwa nini unavinyana? Toko na ndo mako ati kando yake ora gayare. Na yako hatekeria kule huko kama hetuka. Okay, hatekeria ta mutumia uraga. Eh hatekeria nini? Wa ona akiuraga. Lakini kutu isu lesi ya guwe aje? Mwuzo kitani ya wee, mwuzo yu anaiba, sababu wee gire ni wei kanisa, mwuzo yu anaiba. Amei patana na mtu kama wee wakusuri ya atoe. Mwuzo zwari kama amei kutana na mtu kama wee. Nero wasa wani na mwuzo wako, nani mwuzo tile mwono? Eee, ni hii kanisa yiko na registration, wee gine hapa suyu kama mwumeji register. Wee, hapa tunatowaka pesa, kila mwesi pesa furadi furadi, suyu ya maunatowaka. Agaria, na kama utoi, pengine sio kukosa, pengine ulikutana na Judas. Judas kenye atafanya kwako zaidi ni kukuabukisha roho ya umaskini. Judas alipiga kelele na kaambiwa, wewe Judas, sikoje ni papa tu mafuta wangu. Na maana inasema Yesu akasema maskini mtaishi na wa. Kwa hivyo kuomba sana kutakuondolea umaskini. Hapana, hata lazima upake Yesu mafuta. Lazima upake Yesu mafuta katika hii kanisa. Lazima usupport kazi ya Jeho. Without that, utaishi Emanueli. Lakini ngoja nikuambie kuna kitu itakuondokea. Kitu inaitwa mashida. Mashida inaondoagwa na kupea. Mama Susan nimepatana na majuda si wewe. Dia ika kadi vegi. Unaona hii kanisa? Iko na wasirika wengi sana na inapaduka. Si unaona kama kuna Judas asiwi paduke. Sade mnasomea hii horo kama ime hii horo lete hii kwote. Kwa hii waja tunatawala. Mungu amefanya kazi ya aja. Kwa hivyo wewe kama umenyemerwa na Judas, wewe ni shida unarika. Wewe hautazuia kazi ya Mungu endelee hii horo. Hata ukiabua na mtu wewe usitoe pesa, Mungu atatuma mahuru. Ndio hivyo hiki tumana tena. Ndio adina sura ya 30. Eno ari hawo pesa nyingi mno. Inalipagwa pesa mingi na mahitaji huwa mingi. Mamu kita kwa mahitaji toro. Gainya toma kama huu. Aleluya. Bwana Yesu sana yalipa jihadhari Judasi sana. Sumu zari mwabie jihadhari juu. Judas atazuia milango ifungu. Kuna wakati hapa tulitizwa pesa yote nikatoa. Kuna wakati sikuwa na pesa. Nikaitizwa pesa nikatoa 250 ilikuwa imebaki. Na nikaambia bibi yangu nimetoa yote. Sasa uombe Mungu akuje ndio kule sapa. Mamu wewe. Mungu alikuja tukara sapa. Na the following day niliamkiwa na pesa mingi sana. Juzi tu ikakuwa nahitajika more than 40,000. Huwa kaniambia enda Naivasha, ukirudi nitakuja. Tukaenda Naivasha na wengine Mazizi mahali fulani. Na hiyo Mazizi ndio niende, nilitumia pesa mingi yangu. Na nikamaliza hata bibi yangu sikumwachia pesa. Nikiwa narudi kutoka Naivasha nilikuwa nasikia tu kuna baraka, kuna muujiza. Kulikuwa Tuesday, Wednesday nikaenda kwa uwanja fulani pale Kizito kuomba pale tu kidogo. Ninasikia kuna pesa iko njiani, kuna muujiza. Nikaenda kuomba. Mungu akaniambia nikoje na kuja, kuna muujiza. Nilipigiwa tu na mtu sina simu. Mungu tu akanipigia simu. Akanisalimia, akaniuliza namba yako ni hiyo pasa Joroge? Nipe dakika 10. Hiyo dakika 10 kwenda kuangalia nini kimerushwa pale. Nilikuwa nimerushiwa na ni headmaster, ngoja nikuambie. Headmaster mzima. Akaniambia fast fruit yangu ndio hiyo. Fast fruit ni ni mshahara wako wa kwanza wa mwezi mzima. Akaniambia ni 43,000 hizo na pesa ya kutoa pia. Mamu ni gradi mwana ngiri miroko ena. Na idato. Ibada nilikuwa nayo hapa juzi na nikaita mpaka kanoni wangu ikawara hii. Dunia wa Eric ile tauda hizi zake kwa dena milioni ila ajeza. 1 million. Yini. Sasa hii kanisa tuko na harambee ambao tunakuja tunakuja kununua hii kanisa. Hii harambee wenye wataaminika na ile wenye wataaminika na watoe mali yao hapa. Maisha yangu physically inaonekana imebadilika. Physically watu waniambia basi Joroge, korale mule moroka. Nilienda mahali kwingine hapo tu Kristo mtu fulani ananiambia habari ya Dubai, nilicheka peke yangu. Tuka Joroge habari ya Dubai. Tashido ni Dubai gani ananiambia habari ya Dubai.
na si jatura pero Dubai mimi arondo hana ukoro na imete ndega imete the other day. Haleluya. Muulize hiyo neighbor anapeanaga na mna gani? Muulize hiyo neighbor anapeanaga na mna gani? Waje sana wewe kitako ile hakani deno. Kana uigire mwatha nini wewe mweneo? Aure waje sema kwa mimi mega. Haleluya. Wewe Veronica. Kuna wakati ulienda bila kitu nyumbani ukafanya tu biguli umwe sababu yako ndio ulikubaliki. Ukasema hii horo ngoja ilipo. Haleluya. Ama akatua matoleo. Uze hiyo niba. Uzi kumuze hiyo zwali. Mekutana na Judas mahali. Toa kanithano nende ame ya ina Judas. Nyele joni. Judas lazima awe da. Na kama hako umuabie ya mecherewa. Haleluya. Umuabie niye ataishi na shida siyo wegi. Iyo shida nataka kurusia wegine sababu ya kerere kwa mafuta ikipa kwa Yesu. Umuabie yo kerere itome in the name of. Na okay, kwa sababu ikuwa nisa iko hiyo level, na lazima ni jihadhari Judas. Na nitabu kemea sakae. Na unajua siwezi mfanya kitu kikubwa. Mabu wakati wako wakujinyonga hujafi. Ni hujafi. Judas hata ukimuona kanisani dani, ampe tu masiku. Ukiona Judas dani, amezuia matole itolewe, anza kumuhesabia masi. Watu ni Mungu anauaga mwenyewe. Inafikaga mahali wanapewa mkate wa Yesu. Nafika kwa tubu na wabia eda mjinyo. Na alienda kajinyoga peke yake. Hao watu hadumiki sana. Ukiona Judas kwa kanisa hadumiki sana yeye. Anaondokaga anakuja mwiki. Tokaga anakuja mwikine. Na anasui na anafanya kazi ambayo sio mzuri, lakini sio Emmanuel. Emmanuel lazima watu wabariki. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kimalizo inasema leteni kamili leteni saka kamili. Garani. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kwa hivyo nyumba ya Mungu inafaa kuwa na chakula kwa wingi. Hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa lazima iwe na chakula kwa wingi sababu in future na muda unakuja kuna watoto mimi nataka kusomesha university, wengine secondary na wengine wataenda university kwa kaniambia sio university za Kenya. Kuna watoto Mungu atanipa watakuwa waerevu sana na watakwalify kwenda mpaka university za nje kusomea mambo tofauti. Lazima tujiada. Bwana Yesu azibiwe, chakula kiwemo, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, na kuwa mwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha, reason here, isiwepo nafasi ya kutosha. Niwauliza swali moja, na hii najua kwa hapa itachanganya wengi, nani ameienda kwa koti akakuta, we, nani ameienda kwa nguo yake, akaingia kwa mfuko akakuta pesa hapo ndani na hakuwa anaifanyia mahesabu ameikuta tu pale hata hakuwa nadhani iko. Nani ameikuta hivyo? Nani ameikuta hivyo? Yaani ukaingia kwa mfuko pengine ulikuwa unataka hadi kachifu ukagusa karatasi ukakuta ni pesa pengine hata ulifua nguo ikiwa hapo kakauka ukaihangi pale ukaenda kutoka ukakuta ni pesa pengine ni 150 100 na huko unatarajia iko mkono tena juu. Dani yako we kuna utajiri, lakini lazima ujihadha. Kwenye otoga, none uwekunya mato, no menyerere Judas. Todo pesa hizo kwaja, odhia we, hizo pesa muna kutaka kwa koti, muna sionaga wakati kuna safari. Kwaja ikanisa wakati unasikia kuna safari, na imekugusa na hitaji fea, afadhali ukope kuliko ukose kuenda. Nilikuwa na Pastor Beatrice hapa, Pastor Beatrice alikuja hapa, hapa mnamjua wengi wenu hapa Pastor Beatrice si mnamjua? Alikuja hapa wakati tu aliwasili hapa akawa na bidii kama ya mtu wa jameni. Bidii kwa hii kazi. Na ni yule mama niko na ushuhuda na yeye kukosa kanisa ni gumu sana. Pamoja na wengine hapa. Bwana asifiwe. Akakuja mwa kanirenea mambo yake ni mtumishi. Na ndani yake kuna baraka kubwa sana. Mwa kaniambia akaona uwezo wa kusikia dimi nikamfukua kaza kusikia dimi. Bwana asifiwe. Mwaka niambia kuna watu wanamuonea wivu. Nilikuwa na madikoni huko aiganisha madikoni watu wanamuonea wivu kabisa wivu kabisa. Mwaka niambia madikoni nataka waondoke aiganisha nataka waondoke lakini sababu wewe utawaondoa wewe sitaki rana sikufuate Joroge inua huyu na wengine uwaeke pamoja.
wakiona wameinuliwa hawa wakawakuta wataondoka. Na waliondoka na Mungu hanaga deni na mimi. Huyu pasta huyu ambaye ni pasta sasa nimempea kanisa ya Mutomo huyu. Watu wakamuinukia, watu wakaongea. Mimi nikampa nafasi ya kuomba. Na nikamwambia na batu umefanya kazi karibu 20. Hakuna kazi inasimamanga. Wewe sio mtu wa kufanya kazi hiyo. Shika hii mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Tukafika tukaenda Meru na yeye, tukarudi. Bwana asifiwe. Tukakuwa na tuma safari to hapa na hapa, tukakuwa tukienda na yeye. Finally na finally alikuja akaelekea Mutomo. Mutomo na sababu zake Mungu ndio sahi pasta huko Mutomo. Bwana asifiwe. Saidi ya pasta huko Mutomo. Ni sababu ni mama mpeanaji sana na muda wake huaga anapeana. Haleluya. Na niwaambie Veronica nyao ambao mnainuliwa na siku moja mtapewa makanisa. Siro ajiro. Siku moja ukipewa kanisa na upewe mtu anakusaidia kuhudumu kwa hiyo kanisa. Upewe kanisa na upewe mtu ambaye anakusaidia kuhudumu pale. Wewe mtu anakusaidia usikubali. Usikubali ainuke kukuliko sababu kimukubalisha. Ni vizuri ainuke. Lakini asiinuka usimwa okay ni vibaya sana kupigiaga mtu mnasaidia na yeye kanisani kazi ndikokoro wakuae hiyo ndoga mirire Bwana asifiwe. Amen. Basi za ndikokoro wakuae niwe kende alafu wa mtu access kujitolea kwa mali kukuliko wewe umepewa kanisa uko na mtu umepewa msaidiane kazi aanza kujitolea kukuliko wewe kupeana kukuliko wewe. One day mambo itageuka. Unajua nimekuta kuna mapasta wangu wa kanisa la Emmanuel wanafungua kazi zadi. Na ninatangaza waende waabiwa wafungue kabisa. Sasa wasifunge. Haleluya. Tarosho kematika hikeli. Unajua droiga. Ikuwa karati kwa itwa Suzani. Mchungaji wa kanisa kama hii ana uwezo wa kufungua kanisa zadi na amefungua muda mrefu alafu akose kuulizwa. Si anatuombea sanamu. Ini, haleluya. Na okay kwa sababu wa Eric. Ini, pasta hii kanisa akualify kufungua kazi zade. Na wafanyi kazi wake pamoja pale. Hapana. Naopa waambiwe wote wako hivyo, sasa wasifunge kazi zade zade. Na wakicha kanisa nitawafukuza tu. Ngoja mtu afanye hivyo anata. Pero niba jua hivyo. Tumusalimia mwambie jua hivyo, ini. Uwezi kufungua kibanda na hapo ati hoteli. Na tu vitu na biashara fulani sadi na ni pasta Emmanuel kanisa iko juu hivi. Si na tuai biza bure. Tiko tu sababu ya wewe unoge kwa kitu wewe kimya na fulani. Eh. Ngaje huo tunyana huo tunyaka ni dawi pasta. Ata kunyang'anya na kunyang'anya kanisa na baki kuwa Jeho. Ni naenda na watu wengine Meru, naenda na wengine Hoya, naye mwingine ametulia na hapo naana shughuli. Atakuondoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na bilako itafugu? Na madirisha. Pero anaiba chuka position yako sana. Mwambie chuka position yako sana. Wewe mzalimia mwambie chuka your position in the name of Jesus. Kama ni mnabii. Kama nyama nabii wote wako nimekuwa wewe nimekuwa out saa 3 mimi. Nimekuwa nje saa 3. Eroda, servant, senior servant, evangelist sawa wote mtu anajua ya kwamba alikosa saa 1. Kesi ni kubwa mbele yake. Kesi ni kubwa. Mnabii mwenye hapa ni wa hii kanisa ati sababu mchungaji hakuwa anaye hayuko. Ni lazima ataeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ini. Hadi sio ke wiki zote tokore tu hana, tamu ya kore tu hana te wiki zote tu. Hebu sasa yoni baizo wiki tatu amekuwa namna gani? Hizo saa 3 umekuwa namna? Sasa kama hujakuwa mwaminifu, umeanguka mtihani na utajipata katika hali nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anaangalia kanisa lake. Bwana asifiwe. Haya inasema hivi, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa maje, mjue kama sitawa okay. Madirisha ndio hayo. 11 inasema nami kwa ajili yenu nitakemea yeye arae wala mzabibu wenu hautapututisha matunda yake kabla wakati wake katika mashamba. Asema Bwana wa maje, na mataifa yote waiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Asema Bwana wa maje,
We, wala watu wapo wanajitoleaga na mali yao kwa Mungu, wanapeana saka zao, dhabihu zao, shukurani zao. Kama hapa sade kuna ibada ya shukurani, kuna sifa ya muda, kuna sifa kubwa, kegoso kenene, kuna sifa kubwa na kuna maombi ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Marina sema wenye wanajitoleaga na mali yao kwa Mungu. We, na wanapeanaga mali yao kwa Mungu. Kuna wakati unafika kwa wanapendeza. Haleluya. Adwasi onema, kupendeza ni kusema na mna gani? Kupendeza ni kuathiri wajo ze. Mutu wapaya takionekana kwa jia, anapende? Hasidi akisema ati serikali iko hivi. Hasidi akisema uchumi uko hivi. Anapende? Ambao madrisa imemfugukia. Kwa hivyo ukiona mtu gurume we, ukiona mtu gurume uso. Hivi. Mtu gurume hana furaha. Unafaa kujua sio mtu wa? Sio boma yangu iko hivi. Mzee wangu ananichapa. Kwa nini roho ya kuchapwa ina access boma ni sababu boma haina secure? Ukisikia we, ukisikia mtu anasema bwana yangu ananichapa. Na ameokoka, kwa nini hakuna security ya kuzuia achapwe? Ni sababu matoleo iko chini. Haleluya. Fugura kumi hatoagi. Kwa hivyo there is no security. Mwingine hajarasilio. Kuna mama hasa akifikisha miaka 10 kama hajapelekwa mahali miaka 15, anaanzaga kuchapwa na dunia. Unasema hiyo ni mahali imepelekwa kwenu, muulize kama imepelekwa. Na mulikani ndo ndo wale. Okoro ti ndware ri miaka 10-15 Grace ni ehera Grace ya kukaa kama mtu amekopwa sababu ni kukopwa mnakopagwa ndi utodoka kopoli iko kwa gaidi sio the nod gaidi ko inangania gopera mtu nuguwe kwa jokopaga na madharau gopera mtu nugu na sukari kwa tai na maguta maiko ngoyo akopwa turana thina ukopwa ina hiyo wa ukopwa wewe faje lazima mzee apeleke mahali. Na uende muambie wazee wapeleke mahali. Hii kukopwa kopwa sitaki. Na ndio nataka watu watine kidogo wako nacho tu access kupeleka mahali. Haleluya. Tari walipa lazima uache kukopwa maishani. Kama ndio kukopwa lazima tujitahidi kulipa de. Na ni chakuvu. Mimi siwezi kubali kuwa na washirika wa kukopwa wote ati uko na nusu wewe. Maana sio dhiriko ta yashika kwa tumia de. Tulifurahia hii boma ya kina mama Eric. Mama Eric simbarikiwe. Mulijitahidi na mkasema niliwe liwe na likawa. Hata wewe tafuta kalenda mwezi wa 8 bora kama yenu wa hii kanisa. Ukija kutuitia udhoni upitie kwa ofisi. Uangalie kwa kitabu kama yeye ni mtoaji. Kama yeye sio mtoaji, fugura 10 utoi, ulipi kanisa, uonekane kwa matoleo usitusubue na utatuheti bure. Na utabaki Mungu wetu utabaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mama lazima tuombe mahali pere. Eni na wenye ambao boma zao siliaguka ama sikakuwa na separation tuombe sirudi vizuri. Na mimi wewe uko na mzee aliibiwa na mama mwingine. Wewe ambao uko na mzee aliibiwa na mama mwingine. Nisijui kwa nini uombe hiyo jambo. Mama fulani mahali aliiba bwana yako na wewe bado unaondaka hapo kina unatozeka. Lazima tuombe hizo boma ziru. Sitirudiza mwingine hapa Tanzania. Na alirudi Tanzania alikuwa amefukuzwa na bwana yake na akaomba bwana yake akaoa wengine wawili tukaomba akarudi. Mimi niko na kuvunjiki sana mamu imagine. Lakini wengine wanasemaga osio. Tutaomba arudi na tutatengeneza tena maombi na mambo itakuwa mazuri. Simubarikiwe. Haleluya. Na mtendee mambo mema. Na tuwe wapeanaji na kutakuwa vizuri. Barikiwa hata sasa.